Kutana na Mfalme, usanidi bora wa kodi kwa utendaji usio na kifani. Unatafuta kuongeza nguvu ya Amazon Fire Stick yako na ufikiaji usio na kikomo wa filamu, vipindi vya runinga, michezo ya moja kwa moja na mengi zaidi. Uko mahali pazuri. Nitakuonyesha jinsi ya kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon Kodi kwenye Fire Stick yako. Mwisho wa video hii, utakuwa umeweka kila kitu bila kuhitaji real Debrid. Na niamini, usanidi huu utabadilisha sheria za mchezo kwa mfumo wako wa burudani. Kwa hivyo kaa nami kwa ushauri wa ziada mwishoni ili kuboresha usanidi wako. Kwa nini ujisumbue na usanidi wa kodi, na ni nini hufanya Diggz Xenon kuwa maalum sana? Wacha tuchambue. Usanidi wa kodi kama Diggz Xenon huondoa usumbufu wa kusanidi kodi. Badala ya kutafuta na kusakinisha programu jalizi nyingi kwa mikono, usanidi wa kodi huja umewekwa mapema na kila kitu unachohitaji. Programu jalizi, ngozi na usanidi ulioboreshwa kwa matumizi bora ya utiririshaji. Diggz Xenon inajitokeza kwa kiolesura chake kinachofaa mtumiaji na ufikiaji wa maktaba kubwa ya maudhui ya hali ya juu. Unaweza kutazama filamu, vipindi vya runinga, televisheni ya moja kwa moja, michezo na mengi zaidi, yote bila kuhitaji real Debrid. Iwe wewe ni mpya kwa kodi au mtaalamu aliye na uzoefu, usanidi utakuokoa masaa ya usanidi na kukupa kiolesura maridadi na rahisi kutumia. Kwa hivyo, ikiwa umechoka kuzunguka kutafuta programu jalizi zinazofaa au kupambana na vyanzo tofauti vya utiririshaji wako, Diggz Xenon hurahisisha kila kitu, na niko karibu kukuonyesha jinsi ya kuisakinisha kwenye Fire Stick yako, hatua kwa hatua. Kabla ya kusakinisha chochote kwenye Fire Stick yako, kuna mpangilio muhimu ambao lazima urekebishwe. Lazima tuhakikishe kwamba Fire Stick yako inaweza kukubali programu kutoka kwa watu wengine, kama vile usanidi wa kodi. Ili kuruhusu kodi kukubali programu jalizi kutoka kwa watu wengine kama Diggz Xenon, kwanza lazima tuwezeshe vyanzo visivyojulikana. Hii itahakikisha kwamba kodi inaweza kusakinisha faili zinazohitajika kutoka nje ya hazina za kawaida. Hapa kuna jinsi ya kufanya hivyo. Moja, fungua kodi na nenda kwenye skrini ya kwanza. 2, bofya ikoni ya gia ya mipangilio. 3, chagua mfumo na usogeze hadi programu jalizi. 4, washa chaguo la vyanzo visivyojulikana na uthibitishe kwa kubofya ndio. Kwa kufanya hivi, umewapa kodi ruhusa ya kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon. Sasa kwa kuwa kodi imewekwa kukubali usakinishaji kutoka kwa watu wengine, tunawezaje kupata usanidi wa Diggz Xenon kwenye Fire Stick yako? Ili kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon, kwanza tunahitaji kuunganisha kodi kwenye hazina ya Diggz. Hii ni kama kumpa kodi anwani ambapo inaweza kupata na kupakua usanidi. Hapa kuna jinsi ya kuongeza hazina ya Debrid 0.Diggz. 1, rudi kwenye menu ya mipangilio na uchague kidhibiti faili. 2, bofya ongeza chanzo na uchague hakuna. 3, andika URL ifuatayo kama inavyoonekana, http://diggzuno.me/diggzrepo. 4, ipa chanzo jina rahisi kukumbuka kama vile Diggz. 5, bofya sawa. Sasa kodi inajua wapi pa kupata usanidi wa Diggz Xenon. Sasa kwa kuwa tumeunganisha kodi na chanzo cha Diggz, tunawezaje kusakinisha hazina ili kufikia usanidi? Hazina ndiyo mahali ambapo data zote za usanidi wa Diggz Xenon huhifadhiwa. Kwa kuisakinisha, tunaifungua mlango wa kufikia usanidi wote na maudhui yote ambayo hutoa. Hapa kuna jinsi ya kusakinisha hazina ya Diggz. 1, nenda kwa mipangilio na kisha programu jalizi. 2, chagua sakinisha kutoka kwa faili ya zip. 3, pata folder inayoitwa Diggz, au kama ulivyokiita. 4, chagua faili repository diggzx.x.zip. 5, subiri uthibitisho kwamba hazina imesakinishwa. Katika hatua hii, kodi iko tayari kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon yenyewe. Sasa kwa kuwa hazina imesakinishwa, ni hatua gani inayofuata ili usanidi halisi ufanye kazi kwenye Fire Stick yako? Ni wakati wa tukio kuu, kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon. Hii ndiyo hatua ambayo utapata ufikiaji wa programu jalizi zote na maudhui yaliyowekwa mapema. Hapa kuna jinsi ya kusakinisha usanidi wa Diggz Xenon. 1, kutoka kwa menu ya programu jalizi, chagua sakinisha kutoka kwa hazina. 2, chagua hazina ya Diggz. 3, chagua programu jalizi za programu na usakinishe Chef Wizard. 4, mara tu ikiwa imesakinishwa, endesha Chef Wizard
na uchague usanidi wa bure wa Diggz Xenon. 5. Bofya endelea na ruhusu usanidi upakue na usakinishe. Hii inaweza kuchukua dakika chache kulingana na kasi yako ya mtandao. Baada ya usakinishaji, anzisha tena kodi ili kutumia mabadiliko na tazama, sasa unapata usanidi wa Diggz Xenon. Sasa kwa kuwa usanidi wa Diggz Xenon umesakinishwa, unaweza kufanya nini nayo na unawezaje kuongeza uwezo wake? Baada ya usakinishaji, utaona kiolesura kipya na rundo la vipengele. Sasa unapata mamia ya programu jalizi zinazotoa filamu, vipindi vya runinga, michezo ya moja kwa moja na hata chaneli za kimataifa. Chukua muda wako kuvinjari usanidi. Kuna sehemu za filamu, vipindi vya runinga, michezo na televisheni ya moja kwa moja. Unaweza hata kubadilisha muonekano na hisia ili kuendana na mapendeleo yako ya kibinafsi. Ni kituo cha burudani cha yote kwa moja, na bora zaidi, ni bure kabisa bila real Debrid. Unawezaje kulinda faragha yako unapotumia kodi, haswa unapofikia programu jalizi kutoka kwa watu wengine? Wakati wowote unapotiririsha maudhui kutoka kwa vyanzo visivyo rasmi, mtoa huduma wako wa mtandao na hata serikali zingine zinaweza kufuatilia shughuli zako. Hii haiwezi tu kusababisha kupunguzwa kwa kasi ya mtandao, lakini katika hali zingine, inaweza kusababisha shida za kisheria kulingana na mahali unapoishi. Ili kuweka shughuli zako za mtandaoni kuwa za faragha na salama, ni muhimu kutumia VPN au mtandao wa kibinafsi pepe. VPN kama IPVanish husimba trafiki yako ya mtandao, kuficha anwani yako ya IP na kufanya iwezekane kwa ISP wako kufuatilia shughuli zako. Pia husaidia kuzuia kuzuiliwa kwa kasi, kukupa matumizi ya utiririshaji laini zaidi. Kama nilivyoahidi, hapa kuna ushauri wa ziada wa kufanya matumizi yako ya kodi kuwa bora zaidi. Wakati mwingine usanidi wa kodi unaweza kupungua kwa muda, haswa ikiwa imejaa programu jalizi nyingi sana. Ili kuweka mfumo wako ukifanya kazi vizuri, hakikisha unasafisha kashe yako mara kwa mara na kuondoa programu jalizi zozote ambazo hazitumiki. Hii itafungua nafasi na kusaidia kodi kufanya kazi haraka. Ili kufanya hivyo, nenda kwa programu jalizi, kisha programu jalizi za programu na mwisho vyombo vya matengenezo. Kutoka hapo, unaweza kusafisha kashe yako kwa urahisi na kudhibiti programu jalizi zilizosakinishwa. Matengenezo haya madogo yanaweza kuboresha kasi ya mfumo wako kwa kiasi kikubwa. Sasa unayo kila kitu unachohitaji kugeuza Fire Stick yako kuwa kifaa bora cha utiririshaji kwa kutumia usanidi wa Diggz Xenon Kodi. Iwe ni filamu, televisheni ya moja kwa moja au michezo, umefungua ulimwengu wa maudhui ya bure. Na usisahau ushauri wa ziada, weka mfumo wako wa kodi safi kwa utendaji bora. Ni sehemu gani ya mwongozo huu uliopata kuwa muhimu zaidi? Acha maoni hapa chini. Ikiwa video hii imerahisisha usanidi wako, hakikisha umeipenda na ujiandikishe kwa mafunzo zaidi ya kinu ya jinsi ya kuongeza usanidi wako wa burudani ya nyumbani.